Ubatizo ni kuonyesha kwamba kukufa kwa dhambi ama kukufa na Masihi na kufufuka na Masihi lazima kukue na ishara. Hiyo ubatizo sasa ndio inaonyesha kukufa na kufufuka na Yahshua Masihi. Inasema nini? 6 mstari wa 4, 3 na kuendelea. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yahshua Masihi, tulibatizwa katika mauti yake. Amjui ya kwamba sisi sote tuliobatizwa na Yahshua Masihi tulibatizwa kwa mauti yake. Hata tutakapoenda kufanya ubatizo hapa, tunaenda kuonyesha kukufa na kufufuka kwa Yahshua Masihi. Basi tulizikwa pamoja naye. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Katika mauti yake. Katika mauti yake. Kusudi kama Yahshua alivyofufuka katika wafu. Ili kama Masihi alipofufuka kutoka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Kwa njia ya utukufu ya Baba. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Na tunaenenda katika upya wa uzima. Haleluya. Tumezungumza na hao ndugu kwamba baada ya wao kutoka kwa maji, maisha yao itabadilika. Kama kuna dhambi ambao walikuwa wakiendeleza, mambo yao itafanya nini? Inabadilika. Maisha inaanza kubadilika. Unaanza sasa kuenenda kwa upya ya kiumungu. Haleluya. Shalom. Sasa utaanza kupata ufalme na wewe utakuwa mtu wa mfalme. Shalom. Kwa hivyo tunaenda kufanya hiyo shughuli, na ubatizo haimaanishi kuosha mtu mwili wake. Tukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 21. Inasema ya kwamba ubatizo si kuondoa uchafu ya mwili. Tayari tulikuwa tumeoga. Sisi tunaenda kuoga. Hiyo ni kitu muhimu yenye inaonyesha kwamba kusamehewa mtu dhambi. Tunajua ya kwamba msamaha wa dhambi ni kwa Yahshua Masihi peke yake. Na ndipo maana tunaenda kubatiza mtu kwa jina la Yahshua Masihi ili aweze kusamehewa dhambi zake. Inasema nini? Mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Mfano wa mambo hao ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi. Ambayo inaokoa watu siku hizi. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili. Sio kuwekea watu uchafu wa mwili. Bali jibu la dhamiri safi mbele za Elohim. Ni jibu la dhamiri safi mbele za Elohim. Kwa kufufuka kwake Yahshua Masihi. Haleluya. So hii ni kuenda si kutoa uchafu wa mwili, bali ni kubadili nia na kubadili mawazo na kubadili tabia ikuwe safi mbele za Bwana wetu Elohim. Haleluya. Kwa hivyo tutaenda kufanya hiyo shughuli, lakini kabla hatujaenda huko, naomba tuweze kuomba, alafu Elohim atuongoze. Tuamini na tuombe. Baba wetu muumba mbingu na nchi, tumekuja mbele zako. Tunakushukuru kwa wakati huu Baba. Tunasema asante kwa kuwa umetuongoza, umetuleta mpaka tumefika. Kwa hivyo naomba hao ndugu ambao tutaenda kufanya hii kazi, ambao wataenda kupata ubatizo, waandamane na mimi kwa injili somo. Haleluya, amen, asifiwe sana. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Unajua huyu ndugu baba ambaye tumekuja kumbatiza wakati huu, Elohim naomba uweze kumsafisha na kupokea katika ufalme wako katika jina la Yesu. Baba, kwa sababu ameamua kuwa mtumishi wako, ameamua kuacha mabaya ya duniani na kufuata Baba, tunaomba Baba uweze hata kumbariki na hata uweze kuandika jina lake katika kitabu chako cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Uweze kumlinda kwa mabaya Baba, na muongoze katika maisha yake katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na tunaamini katika jina safi la Yahshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Nambatiza huyu ndugu katika jina safi ya Yahshua Masihi ambaye ni mkombozi wetu. Amen.
Baba tunakushukuru na nimeomba haya katika jina la Bwana na mkombozi wetu. Na mbatiza huyu ndugu katika jina la Yesu Masihi ambaye ni mkombozi wetu. Baba, tumekuja mbele zako, tunakushukuru Elohim kwa ulinzi wako na mapenzi yako. Baba, tunanyenyekea wakati huu Baba kwa ajili ya ubatizo wa huyu ndugu baba wetu. Tunaomba Elohim uweze hata kumpokea katika ufalme wako. Baba ameamua kuacha mabaya ya dunia, akufuate yako matakatifu baba wetu. Uweze hata kumlinda katika maisha yake na uandike jina lake katika uzima wa kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Uweze kumuongoza Elohim na umuonyeshe njia yako ambayo ni takatifu, na hata atakapokuja mwana wako aweze kurudi ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba na tunakuamini, maana nimeomba nikiamini katika jina safi ya Yesu Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Na mbatiza huyu ndugu katika jina la Yesu Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Baba wetu muumba mbingu na nchi, tumekuja mbele zako Elohim, tunakushukuru kwa mapenzi yako, kwa ulinzi wako ambao unatulinda wakati wote katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa huyu dada ambaye ametutolea Baba, kuacha mambo za kidunia na kufuata utakatifu wako katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba Baba uweze kumpokea katika uzima wako wa milele. Baba, uweze kumlinda katika maisha yake, uweze kumwonyesha njia yako iliyo sahihi Baba wetu, ili akufuate na atunze amri zako katika jina la Yesu. Baba, uweze kumuongoza na hata umtie nguvu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba haya yote tukiamini katika jina safi Yesu Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Na mbatiza huyu dada katika jina la Yesu Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Furaha tukimwona Mesia, nasema yeye ndiye mwana wa Elohim. Furaha tukimwona Mesia. Jana Injili kasomo somo, jana Injili kasomo somo, jana Injili kasomo somo, jana Injili kasomo somo. Itutera nyake sigenele, itutera nyake sigenele, sigenele koibatisane, sigenele koibatisane kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tulikuwa tumesoma katika kitabu ya Yohana 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Masihi alikuwa amesema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Shalom. Sijui kama mnampata. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona uzima wa milele. Mimi kama mtumishi wa Bwana nimebatiza kwa maji, lakini kuna ambaye anabatiza kwa Roho. Haleluya. Amen. Tena tukisoma katika kitabu ya Acts chapter 8 verse 43, 8:43 inatuambia kwamba mtu akibatizwa ni sharti aweze kuombewa na mtumishi ili ubatizo mwingine ufanyike
ambao ni wa kiroho, na mwenye anafanya hiyo ubatizo wa kiroho ni Yahshua Masihi peke yake. Naomba tusome 8:43. Yes, nafikiri ni 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali ni hapo ni 14. Na mitume ambao waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Elohim, wakasikia kwamba Samaria wamekubali neno la Elohim, wakawapelekea Petro na Yohana, wakatuma watu ambao ni Petro na Yohana ambao ni watumishi, alikuwa kama mimi ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, wakawaombea ili waweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi tunaenda sehemu ya pili, tunaenda kuomba, alafu Roho Mtakatifu wapata hawa tu ili waweze kusikia Bwana, waweze kuelewa na kufahamu na kuenenda kwa upya. Kwa hivyo tutaenda kufanya hiyo shughuli na nitaomba mniweze kupiga karibu. Tuombe. Baba wetu Muumba mbingu na nchi, tumekuja mbele zako leo. Tunakushukuru Baba kwa yale yote ambayo unaweza kutusikiliza. Baba, tunasema aweze kusaidia hadi apate uzima wa milele katika jina la Yesu. Baba, tunamwombea Baba, uweze kumwelekeza, uweze hata kumlinda dhidi ya mabaya, uweze kumfunza njia yako ambayo ni takatifu katika jina la Yesu. Kiweze kumpata kwake Baba wetu na aweze kuenenda kwa upya wa utakatifu wako katika jina la Yesu. Baba wetu watoto walikuwa wanasumbua tena kwa mkutano, na mitume ama the 12 disciples wakaona hawa watoto wanaleta shida, wakamwambia watoto, walikuwa wanataka kufukuza watoto tokeni, lakini Masihi alimwambia nini? Msiwafukuze watoto, ufalme wa mbinguni ni yao, they are innocent. Sasa Biblia inasema tukae kama watoto, tukue innocent. Ukiwabeba anasema hapana, ticha kusema namna hiyo. Shalom. Hata sisi tuseme Biblia iseme namna hiyo. So nawapa usome ni 19:5. Ndipo akaletewa watoto wadogo. Masihi aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu, ili aweze kuweka mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Wanafunzi wakawakemea. Lakini Yahshua akasema nini? Wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wacheni watoto wadogo waje kwa Yahshua Masihi, wala msiwazuie. Na msiwazuie. Kwa maana walio mfano wa hao, mfalme wa mbinguni ni wao. Mfalme wa mbinguni ni wao. Hapa wala ambao wananyenyekea, wala ambao wanakaa kama watoto, mfalme wa mbinguni ni wao. Na tunashukuru wazazi hawa ambao wameweza kuleta mtoto wao mbele za Bwana, wamwekewe mikono ili Bwana aweze kulinda. Sasa huyu mtoto atakuwa qualified member wa kanisa. Haleluya. Shalom. Na sisi wote tuko sawa mbele za Bwana. Awe ni mtoto, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni bikizee, wote ni muhimu mbele za nane. Ndio maana Sabato tuko. So tutafanya hiyo shughuli na tunaomba wazazi, huyu mtoto ni property wa kanisa. Sasa atakuwa ni mtu wa kanisa, asienda akapoteze imani. Kila siku alete kanisa. Biblia inasema ya kwamba mfunze mtoto akiwa mdogo, na hata wacha yale mafunzo hata akiwa mzee. Kwa hivyo tutaleta kanisa, tumfunze na hawezi kuacha imani. Hata alikuwa mtu mkubwa, pengine atakuwa pastor, pengine atakuwa pastor, pengine atakuwa rais hata wa nchi. Haleluya. Na yote inatokana kwa mafunzo ya kanisa. Kwa hivyo
Nataka tuombe, alafu tutajumuisha pamoja. Tuamini na tuombe.